Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Basi ni Jumatano nyingine. Mungu wa mama mwanzilishi ametuajalia tena kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya neno lake. Tumekuwa na mkutano, mkutano ambao ulikuwa ni wa uvivio, umefariji watu wengi. Hakika Mungu alikuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo basi kuna neno la Mungu. Lakini kabla ya neno la Mungu tunaenda kumsifu, maana Mungu anapendezwa na sifa. Tukaweze kusimama wapendwa, twende kwa Yesu mimi nawe. Jie atonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe. Hapa asema jo, tumtukuze Mungu kwa shangwe na furaha, maana ni mengi ametutendea. Ametuponya, ametubariki, ametupa uzima. Na hayo yote ni maombi ya mtumishi wa Mungu baba yetu mwaniweke ya mzungu. Twende kwa Yesu mimi na we. Jia atonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe. Hapa asema jo, twende kwa Yesu mimi na we. Jia atonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe. Hapa asema jo, twende kwa
tuongeze nyimbo nyingine alafu tumpishe mtu wa Mungu kwa neno la leo. Pambio moja, twende sote mbinguni kwa Baba. Maana sote ni Yesu peke yake ambaye anatuweza katika mioyo yetu, anatujua vyema katika mioyoni mwetu. So twende sote juu nyumba ya Baba, maana ndiko kwenye amani na furaha. Twende sote juu nyumba ya Baba. Atubariki sote.